Selina, fikiria kama mlikuwa na wakati mzuri kama marafiki angekuchinja. Ina raha alitoweka kabla hatujafika hiyo stage. Hakutoweka. Nilimuunganisha na Ami. You're welcome. Look, I am just more concerned about who took part in this conspiracy. Nimefikiria lakini sina jina lolote la kusaidia na huu uchunguzi. Ulikuwa wapi wao wauaji walikuwa huko? Eh? Atulinde kutokana na upuzi uliotuletea. That which Messina was in our lives because of you. Usikanyage hapa tena, get out. Kuna mtu amepiga watu wapi? Nani amefikiria la kuambia wanahabari? Wewe. Nilikuwa zabiti yangu nikidhani utampenda na kumfurahisha. Ha? Mbona ukakubali akaishi na yule mpumbavu? Maana mmegani vya mjanja samke wake? Na nilikuonya Nelson. Baba. Nilikuonya. Nilikuambia ili siku utakapomnyanya sabinti yangu wala kuyatia maisha yake hatarini sitakusamehe. Kisha ukama kumdanganya. Madam Patricia, ni kweli kuwa Messina alikuwa mpango wa kando wa mume wako wa kitambo? Ati Nelson ni mtoto wake wa kumzaa. Ni kweli kuwa ulimteka nyara Nelson ili kumweka kando na mama yake? What? Wewe. Acheni, wacha upuzi. Wacheni kupiga hizo picha. Najua mali nitawapata. Amjui mimi ni nani. Hata mna adabu. Mnamnyanyasa mwanamke ambaye hana hatia. Why your ethics? Mrembo. Kazi nzuri. Asante. Umeigiza vizuri. Ungetaka kuwa mwigizaji? Hayo ni maisha yangu. Nelson yuko wapi? Amebaki na Chichi. That's very unprofessional. Kuna watu wametungoja? Sit. Okay. Acha nianze kwa kuhakikishia kuwa the house of McKenzie imerudi kama zamani. Tayari nimewaomba wafanyikazi wangu wote kufutilia mbali kandarasa zote zilizowekwa sahihi na Messina. Ikiwa kuna yeyote aliyopoteza pesa, tutawalipa ipasavyo. Biko, si wewe ndiye mtoto? Eleni. Mbona unaandika kuhusu ukoo wa McKenzie? Kisi kitu. I think ni vile nimezoea kusoma scripts mingi, so yeah, that's why. Margaret, you are not the sharpest tool in the shed.